a chance to interact with an amazing DJ by the name DJ Leo. He is a resident DJ at KBC Channel and Capital FM. He talked about what has changed in the industry, Kitambo and now, and his story generally in the industry. Take a look. Leonard M. Saha ni DJ Leo Saha ambaye anzaliwa Coast, amesoma Coast, amekulia Coast. Nairobi tunguja kupigia kazi tu huko. Na tuko familia ya watu 10 hivi. Mzee alizaa watoto 10. Mimi ni wa 6. Modemu 6, machali 4. Sasa hii DJ miaka 20, 20 years sasa. Tukianza DJ. Kutoka mtu hii, mimi niko sasa sijui kwamba nitakuja kwa DJ. Unaona? Lakini nilikuwa napenda muziki na napenda reggae, nilikuwa napenda reggae. Mimi nilianza kucheza reggae Bob Marley. Ninamsikiza sana Bob Marley. Ninamsikiza sana, nilikuwa napenda sana kucheza Bob Marley. So lakini siku hiyo wa zamani wazee wetu kwa kusomesha akwambia soma uwe lawyer, soma uwe doctor. So ulikuwa tuwasoma tu madaktari ama malawyer. Lakini baadaye unakuja pata mimi kari yangu muziki. Mimi kari yangu ni muziki. Maana kilo kitembea muziki wa kuvuta. Kilo kitembea muziki wa kuvuta huko. Tukaacha na muziki. Mimi nilianza kucheza kwa DJ hapo Buckley Plaza, kulikuwa na hotel inaitwa Hard Rock Cafe, ni international hotel. Sasa hata ni cafe, international cafe ndio nilianza hapo job. So kuna time kwa kuna rock night. Kwa tunacheza rock, tunacheza rock, na kuna banda hapo, alafu Capital FM walikuwa kwa wana sponsor hiyo show. So nikaa nacheza mimi wakati wa break between me na hiyo banda. So mdosi wa Capital akaja aitwa Linda Holt, akaniambia kijana, uko sawa, kama Capital ungepata kazi. So nikaja huko, tukaangalia studio, nikaanza kufanya kazi production assistant. Ndio nikasomea production assistant kwa Capital, ndio alinisomesha, nikajua kazi, nikapata. Sasa hizi mimi ni head of production Capital FM. DJ ni part time tu. So napigia DJ huku na produce commercials, na produce shows, na pia na mimi kazi yangu pia nyingine kubwa na train presenters. Zamani kwa tutumia vinyl, mimi nianza kutumia vinyl, walikuwa wanazita record wakati huo. Alafu kaja kwa CDs. Alafu sasa tuko digital. Tunatumia kompyuta na tunatumia hata machines ziko different. Kuna different. Tunatumia controllers. Unaona? So lazima una laptop ndio ucheze. Unaona? Na pia naweza sema kucheza ki feeling kama unacheza tofauti. Zamani vinyl ulikuwa ukicheza wasikia ile feel ya muziki. Lakini sasa hizi wacheza kupigia kumaliza show tu. Okay, lakini kama mimi napenda muziki, kwa hivyo nakipiga na furahia sana. TV KBC Channel 1 napiga, kuna show itwa Afro Vibes, nacheza African songs, yani nchi zote za Afrika mimi nacheza African songs. South Africa, Nino Congo, East Africa, West Africa, North Africa mimi nacheza. Show noma sana. Show ni noma sana hiyo. Tuko na DJ Planet au DJ D, yeye ndo anapresent kama presenter hapo. Hiyo show ni noma. Haijawahi kuwa hapa. Love seat, smooth na manual unafikiria ni automatic. Tint kwa window muadhara ndo atutaki. Tofauti tu ni kuwa kwenye TV. TV wafili watu wa kuangalia kabisa. So kuna ile watu wananiangalia, sasa kukosea ama nini, unajua? Lakini radio, najua watu wananiangalia. Naweza fanya chochote, naweza piga gumzo huko nini na huko na mix. Lakini kwa TV uko rada mbaya. Sababu watu wanakuangalia, watu wanakusikiza, wazungumza nini. Kwa hivyo kila kinachotoka unahakisha unatoa kitu kipoa. Kubalance vitu zote hizo inahitaji kwanza discipline. Discipline na ujipange na time. Discipline ni muhimu sana kwa sababu kuna challenges kila kona. So ukiwa una discipline kwanza utaweza kufanya. Lazima nifike time job hapa, kimaliza, unaona, naenda show, napigia show, narudi home tena na familia, lazima nikae nao. Kwa hivyo kuna time ya familia pia nakaa nao. Pia na ndio
weekend time yangu ya familia, lakini weekday sasa nakimbia huku na huku. Unaona? Familia mchana jioni naenda show. Weekdays naingia Capital napiga na produce vitu vyangu. Hivyo. Maisha yangu yamekuwa hayo. Alafu pia lazima niende Mombasa, maana familia yangu yote iko Mombasa. Kila mtu mimi peke yangu ndio huko. Kwa hivyo after 3 months mimi nashuka Mombasa na familia yangu, sisters, brothers na mzee wangu ambao amebakia saizi moja. Yaani my father ambao amenijenga sana. Thank you father. Maisha ya coast na Nairobi. Unakuja Mombasa kuko easy. Na Nairobi kukuombia yani. Nairobi kuko tough. Naweza sema hiyo tough. Kwa hapa lazima ukimbie sana ndio uishi. Na pia hiyo hizo challenges mingi Nairobi. Na napenda kwa napenda challenges. Na pia Nairobi kuna opportunities nyingi mimi naweza sema. Okay mimi nazungumzia mimi yani kuna opportunities nyingi. Nimepata opportunities nyingi hapa za kazi. Ndio nikasema acha ni tulie tu huko. Nimeishi huko na familia, niko sawa. Eh DJ Leo saizi career yake iko yani iko huko kwa maximum. Sasa ni kuendelea na kuwapata actually ile nafanya na train vijana, niko na studio nyumbani na train vijana na kupata vijana hope. Si vijana wangu peke yake, na pia vijana wote hope. Mimi nataka ujue saizi vijana wameingia wengi sana kwa minyadarati, wengi wana depression, hawana focus kwa sababu sisi hawa sisi wazazi tuko busy tutafuta do. So vijana watakana wakadishwa. So ungepata na vijana mimi nakaa nao chini napiga nao story na waeleza vile maisha atakana yawe nini, mambo ya discipline, kuacha kufuata na watu wabaya nini, yani wasikize wazee nini kama hivyo. Hivyo ndio na ningetaka kuwa kusaidia vijana actually. Kwa sababu vijana do saizi maisha yao si kama vile sisi tulilelewa. Maisha yao na challenges nyingi na wengi hawaziezi challenges. Hizi challenges vijana hawaziezi, so wanahitaji watu wako support. Event mimi imenibamba zaidi ni Koroga na Rhino Charge. Unajua nachezea crowd kubwa sana. Crowd kubwa sana ndio mimi inanibamba. Na nibamba juu ya watu vile wanafurahia. Watu vile wanaruka, watu vile wanapiga fujo ukiingiza ngoma. Sasa mimi inanibamba sana tena. Social media, DJ Leo Saha, Twitter, Facebook na Instagram, DJ Leo Saha. Alafu kuna show hiyo yenyewe ambayo ni nzito kabisa hiyo. Yaani hufai kuikosa. KBC Channel 1 Afro Vibes. Hiyo show naipenda sana. Tuko na DJ D. Time ni Sunday 2 to 3:30 p.m. Usikose.